Oh, it's okay. Kila mtu ni bakuli. As long then amanisha nini akisema ati kila mtu ni bakuli. Anafaa aseme mimi. Anyway, but I think hii jeshi wanakuanga wengi. Men wana go through a lot ni venye boy child hizi jiexpress. Hii jeshi wako wengi huku inje. Kuna mwingine nishaipata mahali manzei yona ilikuwa kaburi. Sasa wacha hata bakuli. Eh? Anyway, cha tusikize full video kwanza. As long as I have been that thing, bro. It's a very much possible for you to face, so it's nothing, it's no big deal at all. Imagine inatoshea tena vizuri sana. I mean, why not? Uziri yetu si atunaga shida, bora tu niingiza mahali hata kama ni kwa kikombe ama ndani ya mtungi. Uwaga inapanga, our main target ni kamwagike, ya shughuli ingine hatuna haja, ufurahi usifurahi mimi sitaki kujua, bora niliangusha. Ilangusha maziwa, ene. Kini mademu na nyinyi jo, unazidi sana, bana mkono mzima kwanza ngumi. Ngumi. Najina ni fani, naitwa Kanini, naitwa Kanini kadogo. Jina Kenya ni vice versa, na vitendo zake. Batu ni sawa. Thank you for subscribing guys, manzeni Narcos.